kilianza kikiwa kiza totoro. Vijana hawa wa nchi ya kusadikika hawakuamini kabisa kabisa kama ndoto zao, mawazo yao na fikra zinaweza kubadilishwa kuwa katika vitu vinavyoweza kushikika. Lakini familia ya washindi Bukoba Hope Lutheran Secondary School ikaamua kuwabeba vijana hawa na kuwaonyesha wanaweza kubadilisha mawazo kuwa katika vitu vyenye thamani na vyenye kushikika. Tazama, kuanzia mwaka 2021 vijana wamepambana, vijana wamenolewa, vijana wameandaliwa, na sasa ni 2024 vijana wanafikia tamati huku wakiwa wanang'ara bongo zao, wakiwa na uwezo mkubwa wa kung'amua mambo na kuchanganua mambo makubwa ya ulimwengu huu wa sasa. Lakini cha zaidi, wamepata ujuzi utakaowafanya kuwa watu wanaohitajika zaidi katika dunia yetu ya sasa. Ni ujuzi gani huo? Ni upambaji, ushonaji, mapishi, umeme, lakini pia kompyuta pamoja na muziki. Haya yote vijana wameyafanikisha kupitia uongozi mahiri wa shule hii iliyo bora kinidhamu pamoja na taaluma, kupitia kiongozi wake Mchungaji Jonathan Kiaruzi pamoja na timu imara ya watendakazi wasio na mbambamba. Kwa familia si mwembwe, bali ndivyo tulivyo. Shule si hoja, ila tunachokipata kinakamilisha ndoto. Sasa vijana wanapongezwa kwa kazi kubwa walioifanya. Tazama, wanajimwaya mwaya, wanajirusharusha, nyuso zimejawa na bashasha. Katika ugeni huu mkubwa umeambatana na mgeni rasmi ambaye ni Askofu Abednego Kesho Mshahara. Ulizo na walioko Dar es Salaam, tutaomba utuunganishe na Mchungaji Kiaruzi. Tunataka kutuma watoto. Tukafanya kazi hiyo, nafikiri kama watoto 3 au 4 nimeweza kuwaunganisha na shule hii. Na mimi kwa njia hiyo nimekuwa mwana familia ya washindi. Wow, mambo ni moto. Yani hakuna kuremba. Tazama vijana wanavyo waka waka, yani wana meta meta. Wow, karibu sasa uone uondo na utamu wa siku yao ilivyo pambika na kufana.